Kwa nimeweka mic, ndio huo nimeweka picha. Kwa picha unaweza kaiset ukaweka labda picha nyeupe ili mandhari yaonekane mazuri, kwa sababu hii rangi ya picha gani? Hii rangi ni picha, hii rangi ni nyekundu. Kwa unaweza kuweka picha nyeupe ili ikawa nyeupe. Hii rangi ni ya kijani na hii nyeusi haiendani. Weka hapa rangi nyeupe, utapenda mwenyewe. Kwa hiyo itengeneze hii picha, itengeneze wapi? Itengeneze kwenye Google, kwenye Photoshop. Tumesema kama uko zero kwenye Photoshop, tutembelee. Okay, mic yangu hapo nimeiweka na hii nani yangu spectacular hapo, taipeleka mbele kidogo. Ukibonyeza shift na mishale inafanya haraka kupeleka mbele mic nani kitu ambacho unakisukuma kukipeleka mbele. Okay, mpaka sasa hivi nisha set kila kitu, bado tu kuchange hii rangi. Acha tusaidiane kuchange rangi. Angalia na kugea tu maajabu ya Photoshop inakurahisishia vipi. Hii picha umeona hii? Kuchange rangi kazi hapa, lakini nikiingiza kwenye Photoshop hii ndani ya dakika 2 utakuta nimeitoa ndani ya sekunde. Photoshop hapa nitaambia bwana nifungulie ile picha. Nikija hapa nikaiselect picha, nikabonyeza, nikimwambia delete, tayari picha yangu isha change, umeona? Sio tena ile. Umeona nimefuta hata ile rangi ya kijani haipo sasa hivi. Okay. Imekuwa ni maajabu. Eka moja tu. Okay, nataka niweke rangi nyeupe. Hapa sasa hivi nikiweka rangi nyeupe itaingiliana na haya maneno. Kwa kabla sijaweka rangi nyeupe nitaweka border, lakini haya maneno si hatuhitaji. Kwa hiyo nipata tabu hata set. Mimi nitafuta hata hii sihitaji. Hii mimi sihitaji pia vile vile. Ila hapa nikifuta maana yake itanipa tabu. Acha nitengeneze layer mpya. Of course tumesema kama hujui masomo ya kompyuta, hapo chini kuna linki, kajiunge, njoo ubobee. Okay, mimi nitatengeneza hii picha, nitaibadilisha tu rangi, tumesaidiana kwenye kubadilisha rangi. Nitakuja hapa nitaambia export as PNG. Sio lazima, unaweza kuweka tab kama JPG ya kawaida, ila mimi naweka tu kwa haraka ili tuone. Nitaandika labda test. Nitaandika hiyo. Nitaambia save, picha shaenda. Kwa sasa hivi nikija hapa nitaitoa picha hii sihitaji ambayo ni hii hapa. Nitakuja hapa nitaambia bwana nibadilishe hiyo picha niwekee hii. Kwa picha hapa utakuta imefanyaje? Imebadilika. Usiona mandhari yamechange. Kwa tulikuwa nakusudia hivi. Kwa hapo unaweza kuandika vitu vyako vyote ambavyo unavihitaji, kazi imeanza kupendeza. Kwa hapa nimeweka mic na vitu vingine. Okay. Sasa hivi tufanye nini? Sasa hivi njoo tu set ukubwa wa hii frame kutoka mpaka hapa, resolution ya hii sehemu ukubwa. Njoo kwenye setting hapa. Njoo kwenye video. Hapa nimekuwekea mfano hapa mimi nichagua full HD. Hii ni nini? Ni HD ya kawaida. Naweza nikaipunguza ikawa chini hapo na naweza kuifanya ikawa kubwa zaidi hapo. Mimi mwenyewe. Labda nataka iwe 720. Weka alama ya mara kwa 720. Hiyo ni X, usipate tabu kuitafuta alama ya mara iko wapi. Okay. Setting hapa ziko aina mbili. Kuna setting ya kuingia na setting ya kutoka. Mimi hapa nimeset setting ya kuingia. Okay. Nasema setting ya kutoka ipo vipi? Ndio nimeona sele. Okay. Kuna setting ambayo hii sehemu ya mwanzo ni kompyuta yako wakati ina rekodi au inarusha matangazo, inachukua matangazo yako, inayachukua katika ukubwa kiasi gani. Hapa mimi nimeseti ichukue katika ukubwa wa HD. Hii ni sio HD, ni SD ya kawaida ndogo. Nina uwezo wa kuiseti nikaiambia bwana chukua HD. Kwa mfano naweza nikaiambia bwana chukua HD, hii ni HD, lakini itoe SD. Yaani inachukua matangazo Full HD lakini inaitoa kwa wasikilizaji ikiwa ni HD, yani inakuwa umbile dogo. Kuna faida? Kwa hapa hakuna faida yote ya kusema uchukue kubwa utoe ndogo, sababu kuna haja gani? Kwa kisha hapa namba zako zinafanana. Kwa hapa umeandika hapa 620 na ngapi, hii ni SD, mimi nitaandika hiyo imetosha kwa sababu ni watu watakuwa wanatazama kwa simu au watakuwa wanasikiliza redio kwa simu, na hii ni redio inahitaji mtu aone kitu, kwa maana yake screen kile inapozidi kuwa ndogo ndio kile inapokuwa nzuri zaidi kwa wanaokufuatilia. Kwa hapa nitaandika 620. Andika namba hiyo ya chini 640, andika alama ya X, bonyeza alama ya X kisha andika 360. Sasa hivi nikimwambia okay, utakuta picha imechange, umeona? Dule zote vitu vyetu vyote vimekuwa vikubwa sasa hivi. Kwa hapa nitapunguza kila kitu, ukubwa wa mic na kila kitu. Kwa hapa sasa hivi nikiingia hello. Ongea ananiambia mbona wewe uliweka rangi zaidi ya moja? Unaruhusiwa. Ni kwamba fanya copy paste hii spectacular yako, au unaweza kaja hapo ukafungua nyingine. Ile ukifungua nyingine itakupa tabu kuset kwa maana copy paste. Na copy vipi? Right click mwambie copy. Kupaste kwake mwambie right click mwambie paste duplicate.
Usichague hii, chagua hii kwa sababu ukichagua hii ya juu reference, ukibadilisha setting ya kwanza na ya chini itabadilika, lakini hii kila moja inajitegemea. Kwa hiyo tutachagua hivyo. Kwa hapa sasa hivi nyingine, kwa hii inakuruhusu kuchange rangi. Unaweza nikaja hapa nikabadilisha ngeka rangi labda nyeupe au nyeusi au rangi yote ambayo mimi mwenyewe nahitaji, labda niweke rangi nyeupe. Niambie okay. Kwa hapa sasa hivi nitakuwa na rangi ngapi? Nitakuwa na rangi mbili, umeona Kuna rangi ile na rangi nyingine. Pia naweza kuongeza rangi zaidi ya hizo. Kama nataka nitengeneze labda bendera, naweza kutengeneza bendera kwa kupitia hivi vidude. Kwa maana naweka tu rangi ambazo zinafanyaje? Zinahitajika. Kwa sasa hivi nikiongea mic yangu naikuta inacheza kwa rangi husika. Okay, tumalizie somo letu lisiwe refu sana kwa sababu somo hili ni fupi tu. Vitu vingine tutaongezeana, yani kila baada ya muda tutakuwa tunatoa trick kwenye OBS, vitu kama hivyo. Okay. Setting gani inafuata hivi sasa? Nataka ni set sauti yangu niweke background. Background inaposoma mic, yani mic inapozungumza background ishuke chini, yani automatically sauti ishuke chini. Kwa hapa tutatumia hizi mic zingine zimezidi mimi sizihitaji, so hapa natumia mic moja tu. Kwa hiyo sihitaji, na hizo zote output nilizoweka hapa sizihitaji, nitatumia hizi ambazo ziko huko. Kwa nitatoa hii. Mimi nitatumia mic gani? Nitatumia mic hii hapa. Hii ni mic, umeona Na hii pia ni mic. Hello, sauti ili isije ikafika mstari mwekundu, nitaipunguza kidogo wakati naongea kwa sababu hii ni radio. Kuna kipindi nitatoa sauti, kwa ili msikilizaji asinisikie vibaya, nitapunguza kidogo mic ili sauti isifike mstari mwekundu huko mwisho. Kwa hapa na sauti ya kompyuta na sauti ya nini? Ya mic. Njoo sasa hivi tuongeze nini? Tuongeze background. Mimi nitakuja hapa nitaambia right click, nitaongeza media. Kuna kitu kinaitwa media. Kuongeza background utaongeza kitu kinaitwa media. Kwa ingia hapa andika media, labda nitaandika background kwa mfano. Nitakuja hapa nitatafuta folder ambapo kuna background ndani yake. Wakati umeileta hapa kuna setting. Hiki ni kigoma, kama ni kirefu kitakuwa unataka kijirejereje, utabonyeza hapa. Kuweka pap ili kijirejereje. Mimi nitabonyeza ili kijirejereje, yani kifika mwisho kianze upya. Kwa nitaambia okay. Nini kingine? Ukitaka kukisikia njoo hapa kwenye setting yake hii, kwenye upande huu. Njoo hapa kwenye setting hii ya background, andika, bonyeza isem advanced audio properties. Njoo hapa tafuta jina la iko kitu. Kwa hapa chagua yani tumeandika background. Kwa njoo hapa mwambie output. Utasikia anazungumza. Kigoma hiki mimi nitabadilisha kigoma. Nitaka kigoma iko. Okay, angalia kitaenda kitaisha. Kwa ukitaka kirudie ndo utaweka pale ile loop ambayo tumezungumzia. Kwa hapa nishaweka kigoma. Angalia mimi hapa nikizungumza sauti inaingiliana mpaka nimestopisha ili isiingiliane. Sasa nataka sauti isiingiliane. Nikizungumza sauti shuke yenyewe automatically tunafanyaje? Fungua background, fungua hii background, right click, mwambie filters. Njoo hapa, ongeza kitu kinaitwa compressor. Bonyeza okay. Set hivi. Hii weke namba 7, setting nzuri ni hapa. Weka hii namba 7. Weka hii -32, shuka 2 mpaka 32. Unaona hapa imeandika -32. Attack weka 203. Tutasherehesha hizi zinafanya kazi gani kwa sasa hivi, tuzisherehesha zote sika tuchanganya. Wacha andika hizo namba ambazo mimi nakupa, baadaye tutakuja tuzielezee hizo zote zinafanya kazi gani. Kwenye release weka 853. Na hapa kwenye gain so lazima hii ni base. Kama unataka sauti yako ina base au nini, unaweza kuzidisha au kupunguza. Yaani unaongezea base hiyo. Hapo unacheza na iko kigoma background. Na kama ungelikuwa unaichezesha ungesikia nini kinaendelea. Okay, sasa hivi chagua mic ambayo unataka ikizungumza hii background ishuke. Kwa mimi nitachagua hii mic. Yeah, utaambia okay. Sasa hivi nikiwasha hello, utakuta nikizungumza automatically sauti inashuka chini. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimeseti sauti ishuke chini kila ninapozungumza. Okay, nini kinafuata? Kinachofuata sasa hivi ni of course background unaweza kai-control hapa, unaweza kupunguza kama sauti yako si kubwa zaidi ya background, yani background ni kubwa zaidi ya wewe, punguza kidogo hapa. Kwa ukiongea sauti yako itakuwa juu zaidi kuliko sauti ya nini? Ya background. Ikiwa hapa itakuwa vizuri zaidi, weka maeneo haya.
Unapokaribia kumaliza unaipandisha, unaiachia afu unaishusha. Hiyo ni kazi yako 100. Nini kinachofuata sasa hivi? Tumalizie sasa kwenda live. Tunaendaje live? Kuna njia mbili. Unaweza kurekodi kama unataka kipindi kirekodiwe, record. Ukirekodi sauti yako itasaviwa wapi? Video yako itasaviwa kwenye sehemu ya video, kwenye folder la video kwenye kompyuta yako. Ama ukienda live maana yake ni live, kwa maana itaonekana Facebook live moja kwa moja. Njoo tuangalie. Sasa nataka niende live, naendaje? Fungua Facebook. Mimi nitafungua Facebook. Fungua YouTube. Fungua mtandao ambao unataka kwenda, kama ni YouTube, kama ni Facebook, kama ni YouTube, kama ni Facebook, kama ni YouTube, popote pale. Okay, mimi nifungua YouTube, nitakuja hapa nitaambia live video. Go live, bonyeza sehemu go live. Okay, nini cha muhimu? Andika maelezo ya video yako, labda vipindi vya leo. Basi, andika maelezo unataka mwenyewe, kama ni habari unaandika unachotaka. Ukishuka chini kidogo kuna kitu kimeandikwa stream key. Ikopi hii stream key. Hii ndio ambayo unaenda kuipaste hii sehemu ya program yako. Hii program ina umuhimu kwa sababu inakupa option ya kutengeneza mandhari, kwa sababu ukienda live tu na simu hautaweza kutengeneza mandhari. Ukienda live tu na computer kwa vile umeambiwa uende live, hautaweza kutengeneza mandhari. Kwa hiyo utengeneze mandhari, utengeneza kupitia hii program. Hapa nitakuja nitaambia setting. Njoo kwenye Steam. Hapa chagua Facebook na mtandao kibao. Utachagua mtandao ambao unataka kwenda live. Kwa mimi nitachagua Facebook, sasa nataka niende Facebook. Toa hii, paste hiyo mpya. Toa hii. Futa yote, paste hiyo mpya ambayo umeichukua. Pap, mwambie okay. Okay, sasa hivi ukija hapo kamwambia stream, tarusha seti. Sasa hivi ukimwambia stream, yani nikiwasha hapa, nikamwambia stream, kinachoendelea hapa utakuta kinatokea huku. Kitasoma hapa. Umeona? Kinaendelea. Kwa maana yake hapa sasa hivi niko tayari kwenda live. Nikimwambia go live, watu wangu watafanyaje? Watanisikia. Kwa hiyo maana yake mpaka hapa tumemaliza. Kama kutakuwa kuna trick mbalimbali za ziada tutakuwa tunazitoa. Kitu muhimu, katika setting ya output hapa kuna kitu kinaitwa video bitrate. Bitrate ni ukubwa wa video yako. Kwa seti kwa mujibu wa size ya internet yako. Na set vipi? Video hii isiwe ndefu, tazama video hii hapo, tulifundisha hilo somo. Kasome namna gani una set video bitrate ili kuzuia kutokea kile kitu kinaitwa buffering, video inanatanata. Ili sinate, isifanye scratch. Tazama hiyo video, ni muhimu kwa wewe ambaye umejifunza kozi hii. Sikumbuki kozi gani ambayo tuliandaa baada ya hii, tuliahidi kuifanya baada ya hii, lakini nikikumbuka tutaianza hiyo kozi mpaka tuwe more than a professional. Asanteni.